Ayubu, mstari wa kwanza, kuanzia hapo. Ayubu wa kwanza, mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi. Jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu. Ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Alikuwa mtu ambaye ni mwelekevu. Alikuwa ni mtu ambaye ni mkamilifu. Alikuwa ni mtu ambaye kuepukana na uovu. Alikuwa anamcha Mungu. Na alikuwa mtu ambaye hatendi uovu. Hata sisi tunafaa tupia kwamba kila kitu tulichoko nacho nitakuisha. Bwana asifiwe. Hatutaenda nacho vikuni.